Tuligi nende ni wasiugi tindo ni na ulo kwenda utile yutu mwenye ni wamu ndi mwana chengu watu ite ati. Masi na sanu ndele sinundu nini mwedu kiasi ya nundu oni mwito ndi mundu na shia na ke. Kasi na ukua miaka miungwa ratu ena kiveti kina ukua miaka miungwa na kenda. Yeah. Yase ni maadhi mitu na kana kamwe. Na yase ni waindi enza wande yutu kwa ilungu ya mwaka umwe na kuna endele sare aendele kiwe ya aende to kwa ili ya omaisha maki my it's family. My family yes na yase ya yilona siyo kie itina mwaka osi umwayu yase ni ya kalina kiwechaga wando wachuma oke mwapeke yake na keithela ama yaka na umu ndo muka I mean yumadamu wake yumuka muka iya pe mundu umemana ya kala na ke evi ndani ilawe unaenza mwako zumu ima imagine are we together up to there yes ali mundu zima kula zia are we together up to there yeah. So mwithu kizi are we together so yasia mundu ume usuyu mama nyanyi na kivechake kuisalabia salani ila watite amwekea adho kumaenda kaboeke ekea mukayu imagine mm-hmm. imagine sana yes ndelea ai mundula okwenza ndovo yake amanie kuzalindukani ai kasoma imagine ai kasoma ndelea weyo atite kiwanu ni mwombe haiviko haivi mkula waendi are we together we are together haya Yaze mundume usuma manendi kuzila biyazala ni ila watira amwiki ya adhu kumaenda kabweke itina wa na yaza itina wakule muka yu ilu wafea yi muka ndale unlike my men nunju ingo yitikila yitu yitikila onatukezi wapo yeah so yaza itina wakumukulia ni wetikile na ambeleza kila kindo chombe na yu yaze ni na uo mwingi nundu wakiko kiu na ndimu ndu ona umwe nene sao nena na kiu ilu wachom Na mazi na sana nundu ni mwethu kiasi ya, ndele zini manye undu na ilete kwika, nundu ngoa ya kwa ni umete o ye nene. Kiu kote kipeti? Kiva? Kiu ni kipeti? Ni chie eti kila makosa? Imagine. Ni chie eti kila makosa? Imagine ndi eti kila mune na mwa. Ni chie eti kila makosa? Nguye. Ni ukuli ati mmasi, mwaka mwima wendete nza. Ndeto manza kwa mimi. Kisome wewe ipetiti okuo ikilo vitu tiite bozi. No za. Sasa ni intende to manza kwa ile future ile. For heaven's sake. This woman. Bwana na mbogule kule masano. This woman has feelings. Sano hii atukatai. Yeah. Sano yango kule kule mwa. Kulia. You two before the floor. Yeah. Na kiwe draws the third floor. Yeah. Na sano wetu wa kuanza kwanga na kanyo. Yes. Na we also either knew is worthy for that one good year. Yeah. Maisha mako mependuka completely. Yes. Na uyevi ya kimeti kiva ana ki ndo itonya. Kwa itumi ndo itonya kuzinacho. Yeah. Nani pe itumi zio tuma uketi ya ba. Yeah. Obvious. Pe itumi zio tuma wikata. Visa asi nusea ukemu. Yes. Uketi ya onasiana. Tuwazi onasiana. Nani pe na all the reasons zio tuma uketi ya odhiweweka for one good year. Yeah. Nani wezikana wadhimu wakosu sano maisha maku mebinuka kabisa. Sawa. Maisha na feelings ni tisinu tofauti sana. So yuma uwe kare sano? Mbibu kese. Nye ona ishu ya kwa ti kipetike kutuma ndo. Ishu ya kwa ni kipetike kete kile makosa. Na cha mwelezia. Cha mwe ni unano, nano, na. Nchikita atumiti ne gata. Ne ingidiwa. Tatakeza ni kina leile. Nikozi nezu wana ishu. Ne kipetike ni kukukuni ambi. Kutuwa kwete kile. Nunu ni kete kile makosa na cha mwelezia. Na ke uja maa. Yeah, my feelings are in a mood. They are not going to see Aniki in the first place. Now you know you want to kill me. Now you kill me. Masi. Now you okay? Like we just gonna jab his one. Romo kill or kill him. To kill me, yes. Okay, I'm not going to jab his. Okay, like we just gonna jab your. We have jab your mommy. Okay, like we just gonna jab his. Yani ena evidence. Na evidence usi ndakilie. Na ena evidence akula muka etikila. Maje utapi kindu kwa. Na nalea. Pai kindu kwa kuta kumana muka uni uenda. Ona zanu na kula kindu kwa. Mbuna zonzo ngea. You keta ni wana nwa kwa ta wea ozi kwa lila maisha maka. Sawa. Mutaenda. Masi isu. Nukutia kibeti. Ye ni kumutia. Iishu ya kwei. Na mbuna kule mondome wa enda ako. Aje. Dina azia enda ako. Nye ishu ya kwei. Wawe drobo wa feelings. Ni kukulia
ekule miki kito manna kana kibitia kune kienda anzano ikilia na ndo kendo manna kienda anzano lakini kito umwelezi sano are you for real? Yes mazi papa ingwa kino kifuku takumana kibitia kukienda anzano anganya I can't remember what I was saying. Nisawa, na hati ya mwiki yewe, tiwo? Yeah, kwa yuko nipoke ukuuma zaidi. Kwa mwiki yewe, ito kize, na mwiki yewe. Hey, KBC News, ya no, I don't need ni yeta emezi, lazuma ukati wana kuitikila, na utuwa outing. So you, I mwiki yewe, and I'll make akili ya kize, you busy. Masi. Kuli ya kwate njaka awi yani. Masi. Lakini akia tuna kisa niwezi, ya yuwe ya kita kukina maka asuma na hako. Masi. Mkitu zingine zina uma sana. Masi, kakumu tabiki nukumu, mekati watu wana mwono mba. Meguna mistari tu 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 na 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 hapa kuna shida kubwa sana. Egato ya tetu mwezi kiesia. Nondwe nilika na enza. Tiwa. Nii kibetikina kina kukuna. Nili zano waka mwimanimu nene monoko wa mwondoku umezia. Yes. Does that mean that ala umemua megalaba azani maa kuna wa mizari? Yes. Kuna mizari ya tiwa na mwondoku. I like the way you see. Kwa kato mbodi kandini wa siku kwa 0703-663-183. Yeah. You expect this. Onandoa za kwetha na kifeeling given. Nuno akili ya kunua set here that eh basa. Not at this age. Yeah? Not at this age. Hakuna. Tie bindale. Na mundu na miaka 29. So wacha tuambiane basi ukweli. Hizo sanuni kujaribu kumaanisha andoala matwana na mundu aka yuko kala Mombasa na kendo kwa olimo kwa mwi. Hizo ni kumaanisha mukanda tena matuko asimwanze. Nenda ugulia. Na gati. Tuenda mungu mbato mbo kuna mizari. Aya tutende zi jamaa ino etu ya wandashia na mundungi. Uwe. Na ya zano unu na utuidu kizi ya nugu enda kutende wito. Kuna mba ya 0703-663-183. Kata 0751-992-994. Iwa mitu ya kuya zanuma awana. Uwe maniza tuje nyunguwa. Awa.